Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya urembo na mitindo. Channel ambayo inakuletea aina ya mishono ambayo ina trend kwa mwaka 2023. Na leo nimekuandalieni aina ya magauni ambayo unaweza kuvaa usiku kama unaenda kwenye send off, unaenda kwenye harusi au unaenda kwenye wedding yoyote. Haya magauni huitwa evening dress. Ama wengi hupenda huyaita magauni ya usiku. Leo tutaweza kuona aina mbalimbali ya magauni hayo ambayo yana trend kwa mwaka 2023. Unaweza kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale zinapoingia. Pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kucomment. Kama kuna gauni lolote umelipenda, ukiweka vikopakopa itakuwa vizuri zaidi kwenye comment ili nijue ni aina gani ya mishono ambayo mnapenda ili niweze kuandalia. Sasa twende tukajionee aina ya magauni ambayo yana trend kwa mwaka 2023 na ni aina gani ya magauni unaweza kuvaa na ukapendeza. Kuna aina ya magauni kama hayo lililopita, la mikono mirefu, la shepu, unaweza kuvaa na kitambaa kwa juu na ukapendeza sana. Magauni ya blue kama hayo ni magauni ambayo yana trend kwa mwaka 2023. Ni magauni pendwa, watu wengi wanapenda kuyavaa usiku. Unaweza kuvaa gauni lako jeusi kama hilo, ukafunga na mkanda, ukaweka nakshi nakshi na ukapendeza sana wakati wa usiku. Unaweza pia kushona gauni kama hilo la mkono mmoja wazi, mkono mmoja wa bega na ukapendeza sana katika mtoko wako. Ama unaweza kushona gauni lako kama jeusi kama hilo lililopita, ukaweka kitambaa cha nakshi nakshi na kitambaa plain na ukapendeza sana. Magauni ya njano kama hayo yenye belt ni magauni mazuri na unapendeza wakati wa usiku maana ni magauni simple sana. Gauni kama hilo lililopita la mkono mrefu ni gauni simple na ni gauni la shepu na linapendeza sana. Unaweza kushona gauni lako la shepu kama hilo na ukapendeza kwa beba na pochi yako na ukapendeza sana. Unaweza pia kushona gauni kama hilo la mkono mmoja mrefu, mkono mmoja mfupi, ukaweka na ua kwa juu na ukapendeza sana wakati wa usiku. Unaweza kushona gauni kama hilo la shepu la taiti ukavaa na mkanda kwa juu na ukapendeza sana. Magauni meusi ni magauni mapendwa sana na watu wengi hupenda huyavaa wakati wa usiku kwa sababu ni magauni simple sana. Unaweza kuvaa gauni kama hilo ukafunga na mkanda katikati ama kwenye kiuno ukabeba na pochi na ukapendeza sana. Unaweza pia kushona gauni kama hilo ikawa ni refu nyuma kama ile iliyopita mabega wazi na ukapendeza sana wakati wa usiku. Ama unaweza kushona gauni kama hilo la shepu nzuri la kawaida na ukapendeza sana wakati wa usiku. Magauni ya manjano kama hayo lililopita tunapendeza sana ukivaa na nakshi nakshi nyeupe. Unaweza pia kushona gauni kama hilo ukaweka nyuma ua kubwa na mkanda na ukapendeza sana. Magauni ya shepu kama hayo ni magauni mazuri sana na watu wengi hupenda huyavaa wakati wa usiku ama unaweza kushona gauni lako kama hilo ukabeba na pochi na ukapendeza sana. Magauni mekundu kama hayo yanapendeza sana wakati wa usiku, hilo ni gauni la shepu na ni gauni zuri na linapendeza. Unaweza kushona gauni lako la shepu kama hilo ukaweka mpasuo kwa mbele, mkono mmoja wazi, mkono mmoja wa bega na ukapendeza sana wakati wa kutoka. Unaweza kushona gauni kama hilo la mikono mirefu, kifua wazi, ama mabega wazi, ukabeba na pochi na ukapendeza sana. Kuna magauni ya design kama haya, magauni ya blue ni magauni mazuri na yanapendeza sana wakati wa kutoka. Kuna magauni simple kama hayo, unaweza kuvaa na ukapendeza sana wakati wa kutoka. Unaweza pia kushona gauni lako kama hilo, ukamechi na pochi yako na ukapendeza sana wakati wa kutoka. Unaweza kushona gauni lako simple kama hilo, juu limebana, chini limemwaga. Watu wengi hupenda huyaita magauni ya mwamvuli, ni magauni mazuri na yanapendeza sana. Ama unaweza kushona gauni kama hilo lililopita, mikono mirefu, ukavaa na kilemba chako kwa juu na ukapendeza sana.
Magauni mekundu kama haya ni magauni mazuri, unaweza kutia na nakshi nakshi nyeupe na ukapendeza sana, ama unaweza kushona gauni simple kama hilo wa bega wazi na ukapendeza sana. Unaweza pia kushona gauni kama hilo na ukavaa na ukapendeza sana, ukikaa na mkanda kiunoni na ukapendeza mno. Magauni meusi kama hayo yanapendeza sana ukitia na nakshi nakshi za goldi kama hilo tunaloliona, ametia na nakshi nakshi la goldi na amependeza mno. Kuna aina ya magauni kama hayo ya mpasuo mbele, mabega wazi au mikono wazi, ni gauni nzuri na linapendeza sana kuvaa wakati wa usiku, kama unatoka, unaenda kwenye birthday ama unaenda kwenye kitchen party, ni magauni mazuri kama hilo pia, unaweza kumechi na pochi yako na ukapendeza sana. Kuna aina ya magauni kama hayo, unaweza kutia nakshi nakshi, ukavaa na crown kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina ya magauni kama hayo, unaweka mkanda kiunoni na ukivaa na unapendeza sana. Kuna magauni simple kama hayo ya mwamvuli, ama wengi hupenda kuyaita gauni ya sola, ni magauni mazuri na yanapendeza. Magauni meusi yanapendeza sana, kuvaa na nakshi nakshi ya golden, gauni nzuri na linapendeza. Unaweza kubeba na pochi yako nyeupe kama hilo tunaloliona na ukapendeza mno. Unaweza pia kushona gauni lako kama hilo, kaweka mpasuo kwa mbele, gauni lako simple na ukapendeza wakati wa kuvaa na vizuri. Pia unaweza kushona gauni lako kama hilo, kubeba na pochi yako nyeupe na ukapendeza, maana ni gauni simple sana na unaweza kuvaa. Magauni meusi kama hayo ni magauni mazuri na yanapendeza, maana ni magauni simple sana wakati wa kuvaa usiku. Pia unaweza kushona gauni lako kama hilo, la simple, la shepu, ukavaa na kilemba kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya magauni ambayo unaweza kuvaa usiku wakati wa kutoka kama hilo tunaloliona, ameweka ua kwa nyuma kwenye kiuno na ni gauni zuri na amependeza sana, maana ni gauni refu. Pia unaweza kushona gauni kama hilo na ukapendeza, ukaweka mikono ya maua na ukapendeza sana. Kuna magauni ya goldi kama hayo ile tunaloliona iliyopita, ni gauni la goldi na ni gauni zuri sana na imempendeza. Kuna aina magauni kama hayo, magauni ya shepu, mkanda kiunoni, ni gauni zuri na limempendeza sana. Kuna magauni ya kijani kama hayo, ametia na nakshi nakshi, ni magauni mazuri na amependeza sana. Ama unaweza kushona gauni kama hilo, kubeba na pochi na ukapendeza sana. Unaweza kushona gauni kama hilo pia ukapendeza wakati usiku, wakati wa kutoka. Kuna aina magauni kama hayo, ukiweka mpasuo kwa mbele, mikono mirefu, ni gauni zuri na linapendeza sana wakati wa usiku. Kuna aina nyingi ya magauni ambayo yana trend kwa mwaka 2023. Hivyo ningependa uendelee kufuatilia channel hii ili uweze kuona aina mbalimbali.